Yeah, we're rolling. We're on, man. Yeah. Okay, tuko sawa. Tuko sawa. Wasi. Watu wengi wameniuliza, nimefundisha how to borrow socks, how to borrow charger, how to borrow viatu, lakini watu wengi hawajui kuomba lift. How do you borrow lift? Ask. Ask. Oh, borrow nile lift ingine. Wasi wengine wameniuliza, how do you ask for a lift? Worry not, the borrow master is here and teaching you how to borrow lift. Follow me and see how do you borrow, how do you ask for a lift. Niambie. Siku hizi umeomoka. Ni kuokoka baba. Siku hizi ni msafi hata kuliko Willy Paul. Utaki hata niguze. Hata Diamond ananijua. Olai. Mimi ndio msafi. Mtu wangu kwa sasa. Na umeona. Kwa siku hizi unakula na vipofu. Azina mwangotela. Ae bro, hata hizo wewe. Unajua kuna riba feni kwa nikupigie. Olai. Wapo kile siku tukiwa nini, tukiwa ile base. Huko na kina Sha kumesahau. Kuna riba ni kwa nikupigie. Lakini najua una time. Ama kuna time sina time. Najua una time. It maybe to ninge kwa gari yako alafu tushare ningekupigia story. Kuna story unataka sahi. Ni kwa hii story nisipokupigia sahi hizi kesho ndakuwa nimesahau. Wacha tu lazima tu nikupigie. Sisi tunakuomba lift. Nasema tu nikupigie tu sahi hizi. Unaenda wapi wewe? Sisi nenda tutao. Umesusumwa unaenda tao. Naenda tao. Ni same direction tu, Sasa wallahi. Usini get wrong. Mimi sikuombi lift. Sikuombi lift mimi. Mimi nikusema tu. Alafu unajua story, so what ningia afu nikwambie hiyo story. Unajua hata mimi notice kiti yako ya nyuma sio nifungulie. Oh sorry, asante. Singia haraka. No, ingia. Nikae tu. Kaa tu. Ah wewe. Ama ulikuwa utakulala. Energy Radio.